Hello family, welcome to the Love Moms channel. I have something I want to share na wale watu ambao wataweza kufikiwa na hii video. Sometimes kuna vitu zingine zinatuleteanga shida. Kama hii clip naenda kwa tachi hapa, kuna msichana alikuwa anasema msichana mwingine alishare audio ya msichana mwingine akifanya mapenzi na nyarafu kwa nyumba. Sasa akaenda kusema hiyo kitu, watu wakaanza kumwambia mbona unaanika mwenzako, mbona unaanika mwenzako. But we are learning. So huyu msichana alikuwa analala na huyu mwanaume wa hiyo nyumba kwa sababu alikuwa anampatia wifi. Sasa imefika time ameshika mimba. Ndio sasa huyu mwenzake anasema simulisema ili kumwanika ni vibaya, sasa yeye ameshika mimba mumsaidie. Kuna watu hawataki kulipa bills zao. Ikiwa unataka wifi, unaweza nunua yako. Kama unaweza nunua line yako, nunua data yako. Kuna vitu zingine unaweza jiweka kwa shida zikuletee shida zaidi. Asubuhi msichana sasa ameshika mimba. Sasa sijui itaitwa mimba ya wifi ama nini. Lakini sasa ajui anzi wapi. Na anakuambia hawezi toka kwa hiyo nyumba akiwa mzima. Hiyo nayo you have to get me right. Hawezi toka kwa hiyo nyumba akiwa mzima. Watu wameenda kufanya kazi, wafanye kazi, waache siasa mingi. Usikubali mtu akutumie kwa sababu ya wifi. Hiyo tumekataa. Nunua wifi yako, wacha kupenda vitu za bure. Alafu baadaye ukiwa na shida unalemewa. Sikiza vile huyu mwanadada anaongea. Sikiza vile huyu mwanadada anaongea. Morning guys, hope mkupoa. Kasi naona hiyo voice iko hapo. Huyo ni ndiye mwanapiana na si kijana wa Mwarabu, ni bwana ya mtoto wa Mwarabu. Unaona? Niambie saizi yako na mimba, anahitaji usaidizi. Basi msaidie juu mnasema eti mbona nakuja kumwanika. Msaidieni. Jua na shindanga kipianga kwa kipiana hiyo kuma yake juu ya wifi. Hii ni moja ya kuambia msipiane hizo vitu zenu juu ya kitu ya kitu. Msipiane. Wacha kusema eti namwanika, si mwaniki kwa ubaya. Na hii si kuanika. Nifunzo kwa watu wengine, mwache kupeana hizo nunu zenu. Piga picha mpee watu wakataa, lakini msipee watoto wa Arabu hizo kuma zenu. Mwingine anasema eti mimi yangu ni chafu ndio maana sipeani. Sawa, haina shida. Saika kuna shida. Kuja ukasaidie.